zote zimeongezewa, zingine zimeongezewa pesa, zingine kama yangu ya Turkana pesa imepunguzwa kwa njia kubwa. Lakini saa hii tuna hiyo utetezi kwa maana nchi ya Kenya na rasilimali ya Kenya ni ya Wakenya wote 40 milioni 47, na ni ya ardhi ya Kenya yote. Iwe ni wapi, kuna jukumu ya rasilimali ya Kenya na serikali ya Kenya kuhakikisha wamepeleka uwezo katika kona zote ya ardhi yetu. Na kama area kama hii tunasema ambayo iko mashamba, na mgao wa pesa ulisema hakuna mashamba, wataweka pesa mali mashamba iko, tutafunguaje area kama hii ambayo iko na potential kama haiwezi weko pesa igawio pesa kama kule Tanzania mali kuna mashamba? We must look at allocation of resources where there is a potential also to grow. Kama eneo hii tukisema ni kupatia nyinyi mashamba wote, na pesa ya mashamba already imepewa mahali mashamba iko, tutafunguaje area hii ambayo inahitaji mashamba? Nashukuru zaidi kamati ya usalama ya wale wazee wawili wale ambao